Na hofu imegubika kijiji cha Kamirithu eneo bunge la Limuru kaunti ya Kiambu baada ya mwalimu mmoja kuuliwa kinyama kwa kudungwa kwa kisu. Irene Ngendo aliyekuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Thigio Ndeia anasemekana kuvamiwa na mhalifu huyo nyumbani kwake saa 9 mchana na kutendewa unyama ule, huku nduru za kutafuta usaidizi zikiwalifu majirani waliompata akiwa hali mahututi. Shughuli za kumkimbiza katika hospitali ya Tigoni zikiambulia patupu. Familia na marafiki wanaomba vyombo vya upelelezi kuharakisha uchunguzi ili kabla hajapumzishwa munda zake wapate mhalifu yule na haki kutendeka. Kamanda wa polisi Limuru Philip Mwania akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu alisema wameshika simu mbili zinazosemekana kuhusiana na uhalifu ule, akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa kujua aliyetekeleza unyama ule. Alikutwa na mkora, akamdunga kwa kisu na akaaga. Irene ni bibi ya my cousin, na tuko na huzuni sana kama familia kwa sababu tunaomba tupate kiini cha hii mauaji. Tunaomba serikali na Kenya Police na DCI watusaidie kama familia ili tuweze kujua nani aliua mwalimu Irene, sababu alikuwa mtu ambaye ni mtu mzuri kwa familia, kwa jamii. Ni mtu ambaye amekuwa na amani sana, na kama familia tuko na huzuni kubwa sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu ambaye aliye hai na aliye mbinguni pamoja na serikali ichukue watu na haki itendeke kwa yoyote alifanya hiyo kitendo. Serikali mshukue na Mungu amuone, ndio hii mambo itotoka kwa roho, tujue vile ilienda. Na wakazi wa kaunti ya Isiolo Kusini wadi ya Kina wanataka mamlaka ya usimamizi